Kwa majina naitwa Paul Miro, I'm the project coordinator wa Isiria. Na bado niseme karibuni sana kwa hivyo kila mtu wa Isiria kuwa pale tema. Ndio hapa tumepatana tukiwa watu tofauti na ninatambua uwezo wa uwepo wa student office, social services, chief, everyone wenye ako hapa, even the teachers. Kila mtu ajisikie akiwa katika pahali panapofaa. Na mkutano wa leo lengo hasa ni ilikuwa ni kujuane aina ajenda kubwa niye kujua kujuana, at least kujue who are we. I know most of you mnajua hivi tumepatana hivi pale areas. Watu wengi wanasema mradi wa kolo in which ningetaka ikuwe ni mradi ya community. Sasa, so mkutano wa leo lengo kuu baadaye ina mambo mengi ni kujuana tu. So after tutaona tumejuana, tunasema ajenda imeisha. Kwa hivyo kila mtu anasikia kuwa huru. So nimesema this is Isiria based organization. It's a community based organization registered under the Social Services Office. Now, Isiria is an organization that in our in the community. Mostly we work in the community. Na hasa lengo letu ni kusaidia the community to make sure that watu wanaishi kama wale wengine. Ningetaka tu kuelezea kidogo, very briefly, sababu najua masaa imeenda sana. We want to start by 2 na naona ni almost time 3 inaelekea, na ninajua wengine tuko nao hapa wako kwa ofisi, wengine ofisi itafunga. So kidogo, as I have said, Isiria is an organization, it's a community based organization working within Greenville sub-county, na huwa tunadili na mambo kuhusu watoto. Like we make sure everything we do, kitu yote ile tunafanya lazima inaguza mtoto. That is our focus, and mostly we target the vulnerable children. Hao ndio hasa tunalenga. Na Isiria, it was registered 2 years ago, and we have been working within Greenville, mostly on children welfare. Like we have been supporting children welfare, school fees. We have been supporting families on giving them food, paka kuwalisha, kunawalisha. And before tukituhamia hapa, kwa those wenye wa hapa sababu nimekuona hivi majuzi, bado tukikuwa the workshop yenye mnasikia, we have a workshop there, it was at Kalula, ikuwa huko. We have a rescue, ilikuwa tu hapa just behind nyuma ya Mureto. Na kazi yetu ilikuwa tunafanya mostly we work very close with the government, that is the police, the student office, the social services, everyone. Sababu lengo letu tunafanya kitu iko na uwazi. Na mostly tukianza, tulikuwa tuna target watoto wenye on rescue, that is the children mtoto wamepatikana somewhere, alijikani watu wao, akipelekwa polisi ataenda kulala tu shelter na wale watoto wengine. Watu wale wengine wameshikwa, the criminals wanawekwa, sababu at the police station they don't have the custody ya watoto, wanaweza tu waweka kando. So sisi wenyewe tukaona kwetu with the heart we have for children, it was hard for us kuvumilia hiyo kitu. That is the time now we said that we are going to tackle that issue through the children office. We work very closely with Madam Regina. Mtoto wote mwenye ameshikwa kutoka polisi na tutarangi alale kwa sehemu alale na criminals, especially mtoto mwenye hajafanya crime, we encourage
mtoto once akalala huko kwa sel, then if it is one day I notice ina cost from akapata hiyo mtoto akuwa busy, by the time ametoka akakuwa busy. So we make sure huyo mtoto akikuja hapa him or her care protection, at the same time we provide all the basic needs. On top of that, we do the tracing of the parents. After doing the tracing, we do the reconciliation to make sure that any request your father and doctor Kwao, we ensure that it is solved. If I had integration, I'm looking for others who work or relative, and we see how we do follow. But if I can afford to make sure that that child bali hako ako katika mazingira sawa, mazingira yenye uwezi mzuri wapi. Usually call up to extend that if there is a gap that people kwa familia, you make sure that kama ni on education tuna chip in, either we pay the school fees or uniform, and we make sure that that child at least ako kwa shule. Paka hapo tuko sawa. That is on rescue. We have other activity that is on education, and education, I think that is one area we have done the best, because currently within we have over 70 children we are supporting on education. And if you say on education, we have children that they are paying school fees, walinunulia uniform, and we ensure that that child by the time anaenda shule ako comfortable like any other child. Amen? Mm-hmm. Yeah, so that is the area on education. Now on education, that is from primary, we have secondary, college, university. Yeah, all that. Kuna watoto from all that levels. Kuna watoto wa sasa hivi tunalipia school fees kwa university, lakini kwa secondary we have the majority. In secondary we have the majority when tunalipia school fees. Hata wa hapa tutakuja kuwatua. We have by Kope, we have family allegedly. Hata mingine tulipia juzi, nalikuwa tu like jana ame paka amejitafutia, ameenda kwa relative, ameomba to neighbors, ameomba uniform. So akaniapproach, akaniambia the only missing thing is school fees. Na tulipia school fees, currently sahi yako hapa iko pay secondary. Yeah, we have another case, kuna mtoto mwingine tumeweka little birthday juzi, where that boy come from Bolidas. Tumepeana tu hivyo kupunguzia kati ya baadhi ya zile kesi tuko nazo. Hiyo mtoto mama yake kabisa hajiwezi, even the time aliniapproach the boy head alikuwa amescore 307, but hakuwa na anyone to support or hata kufacilitate anything. Even the mother aliniambia mimi, mi hata 200 ukinitisha sina au complete, sababu hata chakula tunalala nje. So that child currently has up talking for Gilgil Day and for the child that is a dog very bright, and we are hoping very soon that I dare to be good at it. That is all about what we are doing. The same about we are giving food. There's someone when you have to direct a room or what we are doing in detail. We have the empowerment program that is here in Alenga hasa wa mama. And kwa nini tunalenga wa mama? Tunalenga wa mama because we know wao ndio wameshikilia kwa mwili. So to come up with that initiative of supporting women, we empower women, and we believe that by empowering women, we are empowering the community. So that is another idea we are doing. And najua katikati yetu kuna one of our beneficiary kwenye wanajua what we are doing. On that tunawaelimisha on financial literacy, for that na bado tuna ile support tunapea about entrepreneurship. Sawa sawa, nilikuwa na kitu
hear the grief. I know the, what the people have for me, we are in the community. And having said that, the reason we are saying to be already working, so I'm going to do it. Nimeeleza hivyo ndio at least tukue tunajua huwa ni Syria. And nzuri tukue wa watu wetu. So, by reason, naitwa Director Sejo Dilmatist. So, naishi close to police line. I'm a content creator, storyteller. So, leo nili-invitiwa na Incorrect. Tasijamuona ako. Yeah. So nimeenjoy kukua kwa hii space and I'm hoping to, you know, to know you better. Yeah. Karibu, Inspector. We are very happy to see you. Sasa tumekuwa tunajua security kwa sana. Karibu sana. Hamjambo. Kwa jina nafahamika kama Bwana Douglas Migele. Mimi ni mwalimu pale Gilgel Garrison. Nimekuja kuwakilisha wanafunzi ambao Misri ina sponsor. Asante. So hii institution tunaijua na tumekuwa katika maeneo haya. Hata nyumbani kwangu si mbali sana, ni hapa tu. Na nikiangalia of course, hata mimi nilikuwa nasema watu wafanye introduction. Hawa wanakijiji wote ninawajua. Lakini ilikuwa mzuri mzuri kwa manufaa ya wenzangu pia ambao wametoka. Si kusema mfanye introduction kwa sababu si wajui. Mimi nawajua. Lakini kwa manufaa ya wale ambao pengine wamekuja kutembelea. Tangiana na sisi. Hawa ni vizuri kila mtu akisema. Bwana Inspector. Mfanye introduction. Na tumeanza. Tumeomba. So mimi nimesema introduction. Nakaribisha wenzangu hapa. Karibu. Good afternoon. My name is Regina. I'm a Reggie. I'm a children officer here based in Gilgil sub county. We work closely with Paul toka kitambo in matters concerning children. Any case ya watoto, we work with him. Especially reintegration. Reintegration ina maana kuwarudisha wale watoto kwa familia zao. Nowadays we encourage watoto kuwa na familia, na family setup than being in a children's home. Sawa sawa. Sijui kama mlisikia CS alisema children's home zinafungwa. Mmesikia maneno kama hiyo? So we are not encouraging children to be in an institution rather than being in a family center. Sawa sawa. We'll talk more as we continue. Asante. Karibu. Habari zenu? Kwa jina naitwa Vicky Chengomo. Nafanya kwa idara ya vikundi. Ni inaitwa Ministry of Labor and Social Protection. We deal with so many things, ambapo mmoja wao ni usajili vikundi, ingine ni masuala ya wazee wale wamehitimu miaka 70 na
na bado pia tunadili na mambo ya watoto, lakini sasa kwetu ni wale watoto walemavu. For you to run such an institution, haingewezekana bila cheti. Kosa Paul alikimbia pale, akaisajili kwanza kama Nisria Community Based Organization. Na nikisimama hapa, naweza waambia kwa kweli, it is updated. Ijuzi tu tulifanya renewal, na mimi nawatakia kila la heri, muendelee hivyo. I think hiyo ndio nilikuwa nangojea kusikia. Ndio niwe comfortable kuwa hapa. Kwa sababu ilikuwa ni kikundi ambacho hakijasajiliwa. Tuko na inspector hapa. Tumeshughulika tu. Kwa sababu hakuna kikundi inaruhusiwa kuwa na kikao na hakijasajiliwa. So nilikuwa nangojea afisa wa kuregister vikundi ataje hiyo, si ametaje? Sasa sina shaka. Kwa hivyo tunaweza endelea inavyopasa. Mwanainspekta, kuna kibali cha kuwa hapa. Karibu ujiseme kwanza, majue ni nani. Habari ya Kuluri. Mungu salamu. Niko salamu. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Kukutana sisi wote hapa, wale ambao tujai kutana, wale ambao tunakutana, karibu. Hii ndio area yangu ya kufanya kazi, na si hapa kwa huduma hapa. Ni humu nasema ndugu, ni kindugu ama ndugu ya ndugu. Tunaenda mpaka kwa Silk Farm ama Invest. Najua Silk Farm Invest liko hapa. Natoka hapo naenda mpaka Saint Joseph, naenda mpaka hii kwa mlima Juma hapo, na napata chakula, nakuja hapa. Hiyo ni njia yangu yote ya kufanya kazi. Nashukuru sana. Kabla sijaelewa jina, naitwa Inspector Josephat Onguti. Hilo ndilo jina langu. Mimi ndio nilipo kuko. Kuna wakati mwingine Paul tunakutana naye. Kuna wakati mwingine nilipata wakati shida ilikuwa hapo Kanya Kasarani. Ndio alikuwa wale mtu alikuja hapa tukachuana mzuri, nikapata hiyo grupu ya vile inaandikwa, nikauliza hii ni gani? Wakanielezea. Nikachua mzuri. Ndio nimwambia kwamba ni lazima kitu kingine. Vile mlikuwa mnaniambia hapa, mwajua mingi ningetumia sana na vitambo kama last month. Lakini sasa nikaipata, ni ukweli. Ni ukweli. Nipatia. Chat nikaangalia vile iko. Na hata wakati amekuja juice, nikaniambia mko nikutoka na mkutano hapa, nikamwambia nitakuja. Na kupitia madam hapa, kuna mtoto walikuwa hapo, walikuwa na shida zao. Madam akaruhusu akuja naye hapa. Simana anaendelea kufanya kazi kwa na wacha aendelea kufanya hiyo kazi na sisi tusaidiane. Lakini we don't like watoto waanze kukuja hapa kwa sababu ya wazazi na ama kwa sasi ya bwana na mke. Mepatana. Msieni college hizo vitu kwa kijiji. Kuna wengine wanaacha watoto tu. Ndio sasa walete wapate nafasi ya kutembea. Hiyo, we don't encourage. Labda mtoto tunaona ako serious sana. Ndio hiyo. Hata ukiwa kwa kijiji usianze kusema kwamba waje tupeleke. Kwa mama wengi wameanza kuwa wabaya. Hata kuna mwingine anakuja hapa kwamba ananiambia hata nikiacha mtoto hapa si children ni watachukua. Na wengine anawaambia kuzaa ulizaa mwenyewe. Na nitakuforce wewe mwenyewe ufanye nini? Ulee mtoto.
uwezi lea mtoto, uwezi leta mtoto kwa dunia, alafu mwambie sasa utupatie jukumu tuanze kufanya. Hii ndio kazi tunafanya. Mwambie hivyo wale wanafanya vitu kwa maisha. Sasa hao, lakini wacha tufanye kazi pamoja. Ndio tusaidie jamii. Kuna watoto wengine wale wa mayatima, wale ambao hawana yule wa kumsaidia kabisa. Hiyo ndio tunasaidia. Sasa hao, wacha tuende. Thank you very much. Sana. Tumemvesikia. Kwa hivyo nilisema pia mtu asifiru ako safe. This is a registered organization. Na si leo, we have been in the community. Personally, nimekuwa in the community for over 20 years. Yeah. Over 20 years, nikifanya kazi kuhusu watoto. Na the most thing nimekuwa nikishikilia on the side of integration. Sababu mi personally, I believe, children home is not the best. Ni kutoka kitambo hiyo nasema children home is not the best. Where mtoto ataenda huko, I have been at a children home for over 6 years. Na mi naeza compare what can you go on children home. On children home is very good on terms of basic needs ya mtoto. Mtoto atapewa chakula, atalishwa, atapewa mavazi, hata atapelekwa shule nzuri. Mtoto bado anakuwa. So what happened? Sijui kama unaweza kusikia aje if unaweza patana na mtoto wako mwenye wewe uzaa, then patane naye after years. Atende ya kujuu, au akukatae, au vipi, unaweza sikia aje. Mtoto wako, ulimzaa, umeachana naye kwa over 10 or whatever years, then alafu mpatana mtoto wa 7 years ya kukatae. Unaweza sikia aje. And for sure, hiyo unaweza sema, it happened, like currently, even I was 10 to Madam Regina. There is a boy, kukua, the children home, kukua. Huyo kijana amelelewa children home, hata amepelekwa shule vizuri, amemaliza kabisa. Sasa hii adinti ako 22 years. Wenye amerudi kwao, sababu hakulelewa pamoja na wale wengine, wao wanamreject, wanamwambia wewe si wetu, wewe ni wa huko children home. So you can imagine mmelea mtoto, finally anaenda kuwa amekataa. So I personally I believe that mtoto kulelewa pahali pazuri ni pahali. That is why hata watoto wakikuja hapa, currently watoto wengi nimereceive as hapa, they over 25. But kwa 25, ndio tatu tuna mmoja. Na huyo mmoja nimebaki naye, alikuja jana huku. Yes. Yes. Kwa juzi. Kwa juzi. Yeah. Nikuwa na inspector, na watoto tu hapa kwa nyumba yenu hapa, kulesi ni wapo. Nikalikuwa kanacho na babake na hata kama amekuja kwa nyumba. Na tutakaa naye kwa short time. As we tumefanya kazi kwa yada ile, tunaongelesha baba yake ati sababu hiyo hapo kwa somehow best for we big so that I'm in na aweze kutake care of child. So sisi hatuwekari tu mtoto kukai naye hapa kabisa. By then sisi tunaikari hedi to support mtoto akuwe kukwamu. Na ndio nimesema currently now kwa dodo wenye tunasupport huko watu mtoto they are over 80 wenye tunasupport, that is wamepitia kwetu, wameintegrate the community, bado tunawafuata na bado wanasoma na wanakula vizuri. We keep on getting reports now. So on rescue, hii ni ungetaka sana kusema sababu. Currently we have been, since we started, we have received children from, I think it's called now, this Kenya. Sababu tunapata watoto from huko Kitui, tumepata watoto from huko pande ya Laikipia, tumepata watoto from Western, hata kunao vijana wawili kutoka huko kwako. And for sure vijana kuona saa hii mtaani wao. Saa hii tumewaweka shule, the two boys wenye wali wako shule na saa hii wanasoma. Yeah, hata vijana jioni kuingia na nyumba yake, niambia vijana wako sawa. Yeah. Na
kijana mwingine tulikuwa naye hapa, and I think this is very healthy to share with you. Juzi tu there are two children, a girl and a boy, who received flow. In Baruch, there is a police station here for Baruch. From Inspector Mwaniki. Yes. But this video will be the third one. I think this is there's a poor reason to sign up and I share with you because personally, it is Kuza Mwambilengi sana. And if I do, kuna prayer wengi wako huku kwa mashinani that they are saying that wanashughulikia watoto, but I don't think so. Kuna wenye wako na interest zao. Those two kids tuliwapata na the story yenye walitupea, walikuwa wametoka to another rescue center in Eldoret. Na kwa hiyo rescue wamekaa for 2 years. Hawa watoto mmoja alikuwa ametoka Kitale, mwingine alikuwa ametoka but for those 3 years, awajai hakuna anyone in that rescue alifollow up kujua mtoto alitoka wapi. Wao walimweka tu huko, wakaanza kuresource na yeye, wanashare mikitona, wanaleta pesa, and watoto wakakaa huko for 2 years. So mateso wakishia na mingi walikuwa na teso like toto usiku akikosa na mingi wakiwa uchi. Finally, hawa watoto wakadisaidi wakapotea, lazima wakapotea letu kama uto last ratio katika tengu walia patikana wakipita wakatoa lift up to Nakuru. From Nakuru wakabua wakide miguu on the way, sasa ndio waka kapatikana hapo. Sasa finally nikaletewa, and within a week, I think kijana ndio tukakaa kaa naye, but I think a girl within a week ilikuwa nimefanya tracing ya watu wao, na haikuwa story mzuri because hawa wazazi hata wameripot mpaka kwa polisi. Well, they have like several bees wameripot huku hivi, nimepanga kwa social media, but there was no one at that. For 2 years of basic work, that was the girl. And finally, when Pata had the boy to the Kaka, Nayapa, Jules, I think from my guy to the office. So, in the same way, she had a Sababu, you know, what in the community, see what water and a quality. Mtoto wako anaweza kukua atakuwa na kile ya kuleta pesa. Nikishia niseme mtoto wako hajui mashida mashida mashida, sina pesa itakuja kuja sabini na kukua. Mtoto anaendelea kukua. So let us kukwemba hata sisi sababu, you know, once tumekua hapa, let us pia basi tatu kutuwa watu. Wacha tuwe sisi ndio tunatetea. Sawa sawa. Ya, sitaki kusema mengi. Welcome my fair Rapa, naye atuzungumzie the other areas that you must expand. Habari nzuri jamani. So vile polisi wameelezea, our main focus ni watoto. We want to awaelezea venye program hizo zingine ziko integrated pattern na haski. So vile as Regina has said, a very large percentage ya watoto wale wako in children's homes, wako na mafamilia, they are not orphaned. So, and for the government iseme hakuna kuregister children's home, that means wamefanya research na wakaona hawa watoto wanafaa kurudishwa kwa familia zao. Because what children's homes inafanya, zinawatumia watoto wengi sana kureceive pesa, funding. And that's why in our organization, all we do is rescue, na tunawarudisha kwa familia yao. Juu mtoto anafaa kulewa na mama yake, mtoto afai kulewa amani na watoto wengi, mtoto anabidi okea. So on our next program, the Women Empowerment Program, and as nani, Paul amesema, tukisha rescue mtoto, tunaendeleka nyumbani. Tumepata mimi mama, mtoto alipotea juu mimi njaa, ama hakuwa anaenda shule, ama alikuwa hata anatafuta baba yake. So, the Women Empowerment Program comes in where our mama, when tunapata anyone in the community, tunawasaidia in terms of financial literacy,
tunawapea hivyo na microfund na mostly we support them in groups. Na in groups na sasa individually for the cases important. So tukiwa support in groups tunawapea a microfund and most of them are here, they can attest to that. And it's a entrepreneurship support. Tunawaambia biashara inafaa kuendaje, ndio wako sustainable. Essentially, Misria ni organization ina support sustainability. In that, see ati tuna support the same people in a couple of years. Tunataka wale tume support wanajiweza, tumeenda kusupport wengine. So Misria, that's what Misria does. Hatutakangi kufanya ikue that we are supporting someone for like 5 years na hajezi kujiweza ama hezi kufungua biashara yake, hezi kufungua biashara yake. So women's empowerment hivyo inafanya. So in the next year tunachukua another group. So unaona, the more we support people sustainability or in regards to sustainability, the more people we can support. Because tukisha wa release wa washa kisaidia, tunapata mingine. Rehabilitation. So sometimes, cases ya tunapata, unapata mzazi ni addict, ama mzazi ako mentally deprived, ama as the case that Paul has, according to the case amesema ya ule baba tulipata, he was depressed, aliachiwa mtoto akiwa around 2 months. So for 2 years, this guy was, alikuwa na support huyu mtoto peke yake. So he became depressed, and that's when we took the, we rescued the child, because alikuwa na macha peke yake. And at the moment, tunatry kuona vile target counseling, na vile ataweza kupona, ndio pia asupporti mtoto wake. So we also have a couple of sexual workers that we have rehabilitated. Na kazi yetu haijaanza sahi. Tumehamia tu hapa, tumepata a new very bad. Since 2016, we have been supporting sexual workers in Kingi, and we have a couple of them who we have reformed, na tukawapea pia funding ya kwanza biashara, ya kujisaidia, na pia tukasaidia watoto wao. Kuna drug addicts, kuna watu tunapatanga wenye, unajua addiction ni ugonjwa, that's what people don't understand. In as much as it wana mtu mlevi uko nje, ama umchukie, ama inakuwanga ugonjwa. Haikuwangi kitu, yes mtu amejimit to that, but ananit kuwa na huu medication and counseling and all that. So that's what we also do. Nitapitia raka, because of time. So yeah. We have another project. New project is one of our main projects. And we can say that what we want to do now, apart from the child rescue new project. And each chance to appear really, I explain what Maisha entails. We get our Maisha by Nisra. It's also a project by Nisra. I explain what it entails and how to integrate in our daughter pia. Because pia watoto wale tunapata, wengi wao hapa ni mpole, wengine wao tunapata kwa pia wachafu. Some of them wana tembeanga like from counties. There was a case we had, there was a kid who walked from Makueni hadi huku. Sasa alikuwa anaenda Mombasa, alikuwa anatafuta baba yake. So tena alishikiwa huku, unimagine situation ndio alikuwa huyo mtoto. Hajaoga, hajaklothiwa. So maybe you can explain, and maybe umeingia nini, but tulikuwa tukifanya introduction. I think it's good that you introduce yourself as well. Once I'm done. And also, Inspector, nice to see you again. Kuna kesi alinisaidia nayo, and that's why we thought it was important to also involve the community. Ndio mjue ni mtu hapa, because tumekuja kwa territory yenu. Sisi ndio wageni hapa, so lazima mjue nani hao wamekuja kwa community yetu. So with that, I think you can introduce yourself and then Yuri at a take up Maisha by Nisra. My name is Naftali. I'm a teacher. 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 I'm a kind of okay. Very good. On behalf of Nisria, everyone at Nisria, our lead designer and a few designers, Kungila Maisha by Nisria. So as Valentine amesema, it's a branch from Nisria, and it works with
I don't know the history. Nilianza na Mr. our founder, akikuja huko, and she visited the children's home. Akaona watoto hawana nguo nzuri. Sasa, kuna tutumie resources zenye ziko kwa hizo environment kuwatengenezea nguo. So that's curtains, labda tablecloths, na labda sheets. Sasa, ikaanza hivyo. Sasa, hivyo ndo tunawork na ku upcycle. Ku upcycle ni kutumia vitu kama hizo, kama curtains, kama tablecloths, kama sheets. Kutengeneza nguo, mtu anaweza vaa, si lazima ununue. And that inasaidia kwa environment. So there's a community training. We've had students and then we have our teacher, Madam Miriam, and I've done for a few months basic skills tailoring. Nice tailoring skills when atumia alafu when I design their own clothes at the PNN upper production side. So that on the production side, we had the basic skills. We had 15 students, 9 have graduated, and now we're remaining with 6. One of our 6 has been motivated enough to start their own production now. Like it is idea from when you're in Bali. Sasa, Pastor, Chaka Sutia, is the Hassan. Your creative process, in a beautiful creative, you to make vitu zenye uko nazo, si lazima ununue vitu zenye uko nazo, tengeneza kitu unaweza tumia kuzisaidia wenzako. Pia tuko na stitching workshops mostly ni kama kusaidia community na anyone else kuweza kufanya vitu na mkono na wauze kujisaidia wenyewe. Sasa pia tuko na tunaenda tour. Tuna workshop tour after over. The morning vitu tunatengeneza, morning vitu tumelearn, vitu tumegrow, and with all our students and our designers, that's my fire. I invite our lead designer, Ivan Skonde. How are you guys? So I think William summarized everything. I was supposed to introduce him first, but so thank you for the presentation. So after we're done here, you're welcome to our studio where we'll show you whatever we have and what we've been doing. Yeah, you're welcome. Also, I'd like to welcome our instructor, Madam Miriam. I'm a teacher. It is expensive, but there is a man. I couldn't have been a resident.
sisi wote tukona pesa. Ya, kaka, mbeki suwa data. Once, hata kama hiyo jake tumekiswaisha mnue, that money go back to the child. Sababu haja yetu sana ni mtoto. So hata kukiuziwa hiyo jake 5,000 or 10,000, hiyo pesa mbibi kuna mtoto itaenda kuelimisha. Itaelipia school fees, kuna mtoto itaelisha, and like currently now, tuko na familia zenye tunalisha on monthly basis. Almost like, tunawafiti, familia mzima. Na mostly utapata, haja yetu sana ni mtoto, sababu tunikuja kupata, like, I have a case that we share with you this. I have a case of a child, I think from your school, from Garrison. That boy, by the time he moved it, alikuwa, the case was introduced to me by and I'm the deputy principal. Kwa mtoto kabisa, anataka kusoma, but the environment haikuwa inamwalao. Because that child, the case was very okay. Na watu wamerungwa na roho kubwa. I think that boy is what. Yeye ndiye alikuwa anasoma, at the same time ndiye alikuwa na feed the family. Tauliza how. Mama yake ni chronically ill, ako bedridden, atokali kwa kiti, so alikuwa akikuja shule, ana make sure anaongea na walimu. Chakula yenye imepikwa lunch, akikula yenye imebaki anaambia apatiwe. Then anaomba hii chakula yenye kama ni unga au mchele. So at the end of the day, yeye ndiye atapelekea nani? Mam chakula. So you can imagine ni mtoto, by then alikuwa homesick. Yeah. Yeye ni student, at the same time yeye ndiye mzazi kwa hiyo homa. And that child, mi kwangu nasema, hata kama stress inashikaga watu usijana. Kwa kama haku shikwa that time, haredi shikwa. Because he managed even to get sick at that time. Na huyo kijana tumisha quote, that is the time to realize, apart from paying the school fees, kuna other factors that yaza changia mtoto, and those are one of the families that they currently, since then, tumepelekana hivyo, paying school fees, supporting in everything, and feeding the family for the best interest of that child. I think teacher, as a test now, because I know I have several cases in the school, and in cases that I'm not going to be in Croatia, because always when I see like, kumtoto ni mchukua kuwa hivi, sahia kwa hivi, I believe one day atakuja kuwa kituwa msaada kwa community. So I take it this when you ukisaidia mtu wote this whatever pale huko. Know that one day ujui maybe unaweza saidia na ujui unasaidia daktari mwenye atakuja kukutibu ugonjwa ni itakuwa imeshinda madaktari yao wengine. So unaweza mpea that chance asome na maybe that time nipatane huko. Au ujipate usaidia jaji. Alafu siku moja ujipate kotini, then unajipata tu mbele yake hivi. Tuwe jaji hata kama ufanya, hata siku tume hiyo kubuka one day, there's something ufanya. Taona tuwa meinamisha karamu na sema hiyo hati hiyo hata bila faili yoyote ya ufanya. So it's good for you to do good, inajua ni kazi ya Mungu inafanya. So, najua from our side umetujua, so, na welo come like it is a question, then after that question, kama kuna maswali or any input, then I'll come whoever another speeches now from our guests. So any question? Swali yoyote? Age. You about to deal now or daughter? What age do you prefer? Ama aina? Yes, tunasema it is 0 to 17 years. That is kulingana na sheria ya serikali inasema ki 0 to 17 years. So sisi hatubagui akifika kwa huku. Provided ni mtoto, hata like me personally, let me say that sababu ni mzuri hata sababu unajua mlinyonga na kuni. Nasema hiyo sababu ni mimi naweza kwa sababu ni very loyal. Anything to do with issues to do with it. Mimi hata kama ninakujua, believe me, kama umeabusu mtoto, like, hakuna siku kutaelewana. Tutaelewana kama huyo mtoto amepata haki. Sawa sawa. Sipo tuwe mabasi data huko manyumbani, let us be friendly to our children.
tuwarekebishe, lakini tuwarekebishe na nini? Okay. Na upendo, si adile, napata mtoto ameongo mpaka ile. Like the man, actually, the baba yao mtoto. As far as ya katoto kalikuwa kanateseka, but I believe that is huu ni mwanaume mwenye sidhani tunaweza pata kama wachiwe katoto katuma ukae naye up to 1.5 years wachache sana. Mi kwangu naichukulia kuwa huyo kijana amejaribu at the age of 25 years na amekaa na huyo mtoto. Mimi ndio mwanaume hata siwezi, but I know kuna mambo kidogo tutamfanyia, najua atahivi lakini soon mtoto atakua. So kuna swali lingine? Okay, msaada yetu arete from the community and we have our main donor who is who is from Dubai. Yeah. But msaada mingi, actually msaada mingi hata tunapata from the community. There is a time tutakuja kwetu asking for food. We have a food drive. It's really very very happy to see you. There is a time tunakuwa na food drive. Like last year, December, tulipea familia zaidi ya kote ya kilidisha chakula kuliko sisi tujifikirie venye tunasikisa venye kupika, tunafikiria kupika chapu, kuchinja buzi, yota what about venye hawana. So kwetu tunaitukule before yetu tunafanyaga before Christmas make sure before sisi tukule tujifikirie we think of others. So tunaweza time utapata tunasolve. Unapambia Kenya uko na hivi hapa mgorogoro moja ya mahindi leta. If you have people, sisi tunaongelea yenye tuko nao then tunapeana tuko. Thank you. Okay. Nimesema watoto wenye tumesaidia kwa secondary. Watoto wenye tumesaidia in secondary. Like here in Kikope, kuna watoto wenye tumesaidia. The boy wenye nilisema Kikope. Huyo hata tulimpeleka juzi. Huyo kijana nilimpeleka sana. Sababu, that boy. Yeye ndiye alijenga katika kupitia nilipo. Whatever. Tu alijakuja akaniambia, the only remaining thing is school fees. Na mi hata sikuwa na hata juzi imebisi nilipo mwenye alikuwa nawe ilikuwa imezeeka. So hata juzi ndio nilimtuma pale kuniweza hapo na nilipo mpi. So apart from Girigiri Day, we have Girigiri Day, we have Garrison, Girigiri Day, we have almost in Shidani kuna shidani ya hatuna watoto. So see Garrison peke yake. I think guys on that one for that, or this six or five, six. And Girigiri Day we have eight. Yeah, Girigiri Day we have majority, we have eight or ten. Yeah. Na venye tumeingia hivi juu hivi karibuni nipita I know tutapata hata huko masinani. We I don't assume in the case I don't. By the way, utalipea but unaweza ona kama nimekuwa rasha but I'll go follow. Lazima ni mimi mwenyewe nitaenda huko nijue kabisa ni kweli. Like inspector anaweza test na tutapata kesi ya huyo mtoto. I think hata kwake hakuwa anafikiria naenda kwa huyo mtoto. But ya kaniambia itaenda na wewe. Kwenda tena mimi mplea. Nikapata katoto personally singeweza kuacha huyo mtoto kwa huyo. Sababu mimi feel that huyo mtoto nitaacha tena afungiwe kwa nyumba mimi niende. So nikaona heri niende na huyu mtoto mtu mwingine tusoko baadaye. Concerning the recruitment ama the yeah, so just in case nipate a case yenye maybe nataka ku report and considering the fact that kuna wasi wako depressed they can't do face to face, you know, ukiweka elements ka addiction and so kuna any number yenye mtu anaweza piga like a iko tu kwa speed dial just in case. Do you give that out ama lazima mzee akuje to the ground? Ah, si lazima.
I think you can have a friend to the app. There's a number there. This is my number. Your number could be a three pound button. I think everything could be confidential. Kama ni issue yako, I'll never share with anyone. Paka mimi mwenyewe nikute, I make sure that Kenya ilipata ni kweli. Then from there now I can have a see. And maybe to add on that, going the process of find an emergency number, it takes time, but to look up an emergency number, PIA, like a children's emergency number. Because after 20 years, we have to get a Russia, such thing. So we are planning on having an emergency number because they come upon a need, it may rise, especially with our daughter. So it is updated on our pages and here is our communication. But we are planning to have a court hearing. Then the case yata ikitokea usiku, Now your enrollment, how is the... Okay, you ingia kwa program. No, ingia kwa program, how long does it take na... Iko na age difference. Okay, it takes long as per the general emergency of that case. Like in a scenario where you are talking about rescue. No, about the Nisria program. What's that? Ile ya kushona. Ile oh, the Maisha. Oh, yeah. Oh, ile the Maisha. The yeah. Maisha by Nisria. Yes. Okay, kwa Maisha by Nisria, it's good to be open. It's not open like. Come on, we are not a training institution that actually put on another to a building and recruit or whatever. One, kuna case mingi tunapata from the community, but tuna take case kulingana na peneko. One, where we are very much focused to the vulnerable community. Nikabisa mwenye, na most tunapata on this, we are targeted the youth. Sababu tunapata youth, they are the ones who amemaliza form 4 after hapo, hakuna mwenye anasumbika na yeye. So unapata that is the time ataanza kuinvolve na hizo mambo ya drugs, hizo mambo ya prostitute, all that. So tunaangaliaga huyu mtoto riski zake zikoaje. Sababu utapata ni watu wengi like ina watu so I don't think we have a capacity to vote. I don't think we have a capacity to accommodate more than. Most of the time tunachukua like two wana tuliniwa hivyo kidogo, then wanatoka na hapu mingine. Sababu hadi yetu ni kuwapea that skill, at least wakienda to the community, waleza, iendeleza peke yao. Kuna matuwa ni kandili. Kamimi hapa. Yes. Kamaza, sana sana Paul. Niwa anafuta gili hapa, tumefanya kazi pamoja. Mwenye Paul anasema, mimi ni shahidi. Alikuwa na shida, adanganyi ni ukweli. Hata yeye akikuja shuleni, kulala na mwalimu, naibu mwalimu mkuu ndiye alimuelezea hiyo kesi. Na kwa hakika huyu mwanafunzi performance yake ilikuwa around C. Lakini saa hizi vile tunaongea mtihani wenye amefanya wa kwanza huu muhula alipata A minus. Sasa anachezea A minus na B plus. Yeye anasema ni ukweli. Wacha niwaambie nyinyi mko hapa na pia wengine mnajua. David huwa anapata cases mingi sana. Napata tuko na wanafunzi wengine kama leo kama wakati wa midterm saizi wanaenda kufanya kazi.